wal Qur'ani lidhikri, ninaiapia Qur'ani ambayo ina sharaf, ina utukufu. Bali alladhina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq, lakini hawa makafiri badala ya kukubaliana na Qur'ani, wao tabia yao ni kutengeneza nguvu, wawe wako juu na watengeneze tofauti. Sisi na huyu hatutaki tufanane. Kama yeye ana akili na sisi tuna akili, kama kasoma na sisi tumesoma, kama namna ya kutafuta watu washabiki na sisi tutatafuta njia ya kujitengenezea washabiki. Kwa hiyo katika ulimwengu wa wanadamu wako watakaochukuliwa kwenda kulia na wako watakaochukuliwa kwenda kushoto. Kwa hiyo makafiri wanatenda ya kuwachukua watu hao viumbe wa Allah wakawapotosha wakawapeleka kushoto. Wanataka kufanya kwa makusudi ku create difference baina ya haki na batil, alafu tushindanishe nani zaidi, kama walivyosema katika suratul Jinn au kwenye suratu Maryam, fasata'lamuna ayyuna ashaddu adhaban, yani man huwa sharru makanan wa adhafu juhda, nani mwenye nafasi mbaya na mwenye majeshi dhaifu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba walisema wanataka wamuonyeshe Muhammad kwamba katika ile eneo la Maka hana sauti na hana nguvu, na katu hawezi yeye kuwa juu pale, kwa sababu wao wamejijenga vizuri, wana majeshi imara. Halafu kauli yao wakiongea kwa watu inapokelewa. Muhammad hata akisema watu hawamsikii. Walijitahidi kumbana kwa muda mrefu, miaka 13 Maka mtume hakuwa na sauti, mpaka alipofanya hijra Allah ndo akampa kule support ya kukubalika alikokwenda, na akatengeneza nguvu, nako wakamfuata kutaka kumwangamiza mapema. Walijua kwa tuliomfanyia Maka Muhammad, tukimpa fursa ya kujitenga akenda mahala baidi atajiimarisha na lazima atarudi kuja kulipiza kisasi. Ndio maana wanatayarisha njia za kwenda kumvuruga huko Madina aliko, asije akatengeneza nguvu akathubutu kurudi kuja kulipiza kwa yaliyofanyika. Hii ndiyo maana ya izzatin wa shiqaq. Lazima wawe aiza, na lazima jambo lao wakiliuza kwa watu lipate majority, likubalike zaidi kuliko la huyu mpinzani wao. Walikuwa wanatengeneza hiyo kitu. حسن التأمل بالإله